Kwa hili mama yangu, sitoacha lipite, sitoacha lipite kamwe. Lazima walipe, lazima walipe kwa lazima walipe kwa hili mama yangu, watalipa tu, lazima walipe. Nina uhakika 100%. Nisikilize. Ibrahim hajafa. Sawa, Ibrahim hajafa. Lakini hizi taarifa ni wazi zimetoka kwa kina Ibrahim. Na mimi naenda uongo Mawende. Naenda kuthibitisha. Cha usiku. Nina mengi nahitaji kuzungumza na wewe. Najua unajiuliza nitazungumza nini na wewe, endapo wewe ndio ulikuwa chanzo cha kutaka kupoteza uhai wangu na hata kifo cha mama yangu cha usiku. Ibra. Na kukumbuka Magwende, cha usiku, pesa ndiyo ilikufanya umuuze mke wangu kwa watu wenye pesa. Cha usiku, pesa ndiyo iliyokufanya umuuze mke wangu kwa watu wenye pesa, si ndio? Na hata kumpoteza mama yangu, si ndio? Wewe ndio chanzo cha usiku. Safari ya maumivu niliyopitia cha usiku, maumivu niliyopitia yote yatarudi kwako endapo utakwenda kinyume na hiki ninachokitaka ukifanye. Shangazi. Nini sasa, mbona kama nataka kulia? Mimi nishakuja, tatizo ni unaendeleaje? Lakini eti nimefurahi kusikia hivi. Iba kwa Shangazi, kaka Ibrahim nimemwasha makaburini. Unasemaje? Kumbe mtoto akili hauna Wakati tunaongea na simu mimi nilikwambiaje? Si nilikwambia usimwambie chochote wewe? Ila shangazi, mimi sikumwambia chochote kaka. Wakati unanipigia simu nilikuwa naye. Ndio alisikia kila kitu. Ameenda na nani? Ameenda mwenyewe.
Pole mwanangu. Shangazi. Pole mwanangu, pole. Basi. Najua mwanangu jinsi gani unavyoumia. Lakini wewe ni mwanaume. Sawa baba? Wewe ni mwanaume. Unatakiwa uwe strong. Yaani kila jaribio linalokuja katika maisha yako unatakiwa usimame na upambane. Kulia ikusaidii kitu mwanangu. Shangazi, nimepigwa na kitu kizito sana. Ili nipigwe kwangu shangazi. Najua mwanangu. Yaani najua sana. Lakini wewe ni mwanaume. Kila jaribu linalokuja mbele yako unatakiwa ulipokee. Shangazi, nimempoteza mama yangu. Siwezi nikaliacha lipite. Ili liweze likapita kwangu shangazi. Unataka kufanya nini sasa? Ibra, unataka kufanya nini? Unataka kushindana na walimwengu? Unataka kushindana na binadamu? Siku zote katika maisha, kila jaribu linalokuja unatakiwa ulikubali na ulipokee. Umesahau matatizo yaliyokukuta? Siku zote unaambiwa dunia ni kijiji. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Wewe ndio tunakutegemea kesho na kesho kutwa usimame mpaka baba mwenye nyumba. Kwani unashindwa kustahimili ukasema na nafsi yako na moyo wako? Usifikiri wanaume wote wenye hili kolomelo ni kwa ajili ya kumezea mate tu. Unatakiwa uhifadhi maneno. Sio, unanielewa? Unanielewa mwanangu? Najua viatu vyako ulivyokuwa navyo siwezi kuvivaa. Una mtihani mkubwa sana. Lakini kila jaribu linalokuja, kaa chini, tafakari. Ujue jinsi gani natatua hili tatizo. Hata wazee wetu wa zamani wangekuwa wanaishi hivi, basi zani hata sisi wenyewe tungekujaga huko duniani. Mimi najua mwanangu. Usifikiri mimi mjinga mimi si. Basi wanangu, yataisha, ni mitihani tu hii. Kila mwanadamu kaumbwa na mitihani yake jamani. Hivi Zainab, shoga yangu, unahisi utaishi maisha yao mpaka lini? Utaishi maisha ya kuwa kama mjane mpaka lini? Utakuwa utamsubiria mwanaume ambaye hujui hata anarudi lini? Kweli shoga yangu? Uende hata huko huyo Ibra atakuwa kashakufa. Cha usiku. Yaani wewe unaona mwongezi mwingine ya kuongea zaidi ya kifo? Kwa wewe Zainab una voice atakuwa bado yuko hai. Miaka 2 shoga yangu. Miaka 2. Kama wewe mwanaume angekuwa anakupenda kweli, atawezaje kukaa miaka 2 mbali na wewe? Fursa imetokea shoga yangu, itumie. Dazo anakupenda. Yaani hapo kama tumebeti shoga yangu, tunasubiria tu mkeka ubutuke kwa hilo doni. Unapenda kuwa nyuma wewe. Hivi ulishawahi kukaa ukawaza, ukatafakari, ukafikiria labda siku Ibrahim akija kurudi, mimi nitafanya nini? Nitakuwa kwenye wakati gani? Mimi siyaongelea ya kesho Zainab. Mimi nayaongelea ya leo. Mimi naiangalia furaha yako Zainab. Hebu angalia jinsi unavyoishi hivyo yani. Mimi sipendi bwana, mimi kama shoga yako. Mshefa yule shoga yangu Dazo. Yule ndo mpango mzima, ndo habari ya mjini. Huyo Ibra hata akija kurudi kesho, hawezi kurudi akiwa hai. Uende itarudi jina lake au itarudi hata nguo zake na mabaki yake. Miaka 2. Shauri zako. Dodo hilo shoga yangu.
Ukilipoteza linapotea na lenyewe. Alichokusubiri wewe. Bahati haijagi mara mbili shoga yangu. Utakuja kunikumbuka haya maneno yangu. Fursa imetokea shoga yangu, nitumie. Dazo anakupenda. Mimi labda niseme kitu kimoja tu. Kwanza awali ya yote ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunashukuru mwanangu umerudi salama, salimini, ukiwa na viungo vyako vyote vimetimia. Yaani sisi binafsi tulijua umeshakufa kabisa. Yaani tulimshukuru Mungu kwa yote. Lakini nashukuru Mungu umerejea. Hivi vitu vingine ni vitu vidogo vidogo tu. Shangazi, kwa mateso niliyopitia ni bora kufa shangazi, kwa sababu kifo humtenga mtu na maumivu. Kaka, maneno gani au unaongea mbele ya shangazi? Wakati sisi sote hapa tulikesha tunakuombea wewe. Ila Zainab aliamua kumwacha mama yangu. Zainab. Yaani huyo mtu ndo sitaki kumsikia kabisa. Huyo mtu unayemtaja huyo. Tena hilo jina likome liwe mwanzo na mwisho. Bora hata useme na wewe shangazi, nishachoka. Hivi unajua huyo ndio chanzo cha matatizo yote yaliyotokea hapa? Unalijua hilo? Yaani laiti ungejua. Nahisi angeishia hapa kwenye kinywa chako huyo mtu. Kilichobakia umerudi salama. Mshukuru Mungu mwanangu, maisha mengine yaendelee. Uweze jua katika maisha Mungu amekuepusha na nini kwa yule kidudu mtu. Yule sio mtu kabisa. Yule ni shetani. Wacha usiku. Hebu nisikize kitu kimoja. Nakuuliza swali, naomba unijibu. Wewe Bwana Ibrahimu kakwambia nini kinachokufanya ulie na uchanganyikiwe? Hebu niambie, usinifiche. Yaani mambo ende, mimi kilanga chote kimeniisha. Yaani kimeniisha. Nikirudia tena mimi labda sio mimi, wallahi nakwapia. Yaani leo ndo nimeamini kama kweli tamaa mbaya. Yaani umri huo ndo unakuja kugundua kwamba tamaa mbaya leo hii. Sasa wewe lia. Ukimaliza mimi utanikuta ofisini, alafu kesho mumeo mahakamani. Mambo ende. Nini? Naomba nisaidie mwenzako na nyamaza. Sina mtu mwingine wa kumtegemea zaidi yako, nisaidie. Sasa naomba nisikize kitu kimoja na unielewe na utekeleze. Ingia ndani, chukua kila kitu chenye cha thamani, utoke twende tukauze. Hapo nasimama nafasi kama dalali. Ujumbe naweka pembeni, unielewa? Du hali ya changamka, usilaze damu. Wewe vipi wewe?